timu 30 kushiriki kwenye soka la walemavu ambalo litaandaliwa katika kaunti ya Uasin Ngishu mwezi huu kuchagua kikosi kitakacho wakilisha kwenye mashindano ya walemavu ya olimpiki nchini Accra, Ghana. Baadhi ya timu zitakazo shiriki kwenye kipute hicho ni kutoka Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega. Michezo ya walemavu huwa wanadhaminiwa na county government, but as we can see hapo May walijaribu wakasaidia watu wa sitting volleyball ambapo walifanya selection yao wakachagua yao. So we are also hoping that they will help us, kwa sababu sisi pia we are heading the same direction and the same destination ambapo ni Ghana. Changamoto kila mara inakuanga kama sasa hivi unavyoona, wachezaji hawana uniform, hawana viatu. Alafu changamoto kubwa sana ni crutches. Hapo nyuma nilijaribu kununua zangu, wakachezea zinavunjika, but hatujapata ile standard yenye itajika wacheze nayo. As we speak right now, hatuna crutches completely, ambapo wachezaji. Shirikisho la riadha